Hundreds of Kenyans are seemingly benefiting from a snake rescuing company in Nairobi. Stedmark animal officers receiving a distressed call at a home in Nairobi. A puff-udder sneaking through this tiny bush in a compound of all age groups. The animal officers advising the family to remain calm. Puff-udder is one of the most poisonous snakes, responsible for causing the most fatalities in Africa, owing to its wide distribution, frequent occurrence in highly populated regions, and aggressive disposition. Armed with their tools and skills, the animal officers managing to safely collect the snake, ready for transportation to a temporary habitat. Puff-udders ziko na venom. Venom yake tunaita cytotoxic. So cyto inaua cells za mwili. So effect yake ikikuuma zile cells zikikufa ni the same na mtu amechomeka na mafuta. That's why tuna encourage watu bala ya kuua nyoka, afadhali waite watu wenye wanajua kushika. Tushike, tuokoe, kwa sababu hata hivi najua nimeokoa maisha ya mtu na nimeokoa maisha ya nyoka pia. Conservationists say that snakes are not aggressive and would hardly hunt or chase people. Nyoka ni muhimu sana kwa ecosystem. Our ecosystem, hiyo ni food chain. So kwa puff-udder, ndio moja hapo ya nyoka zenye zilikuwa zinatumika pia. So pia sumu yake ni dawa. So ni dawa pia kutibu na ni dawa pia kwa kusaculate damu. Snakes maintain balance in the food web, providing ecological service by controlling pest population. Inatulazimu, hata kama tuko kwenye kazi, inatulazimu tuende, tukaokoe jamii na pia tukaokoe vile viumbe kule. So tunapata simu nyingi tu, na tukipata tupuzi, tunakimbilia huko. Puff-udder, ndio moja hapo ya nyoka zenye zilikuwa zinatumika pia, so pia sumu yake ni dawa. So ni dawa pia kutibu. Na indawa pia kwa kusaculate damu. Kitu kama nyoka, sio yuwe, ama ikimbie, itupigie tu simu. Nilikuwa na fakia uwanja, kikata maua. Kustukia nyoka imetokea nyoka kubwa hivi. So nilikuwa chukua chukumu ya kupikia wadwa state McCardens, akuja kuchukua yo nyoka. Nashukuru kwa uzatisi wao, imetusumbua muda mrefu sana. So the next time you accidentally come across a snake, at least you know how to go about it. Irene Mchuma Udim, Channel 1.